As members of parliament, members of county assembly, waombolezaji wote, familia ambao wamefiwa, kanisa, and all the clergy, bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. And as the bishop said, may the Lord take you to that rock that is higher than you. And basically that means, sehemu ambayo sisi hatuwezi fika, Mungu ataweza kuwafikia. Your Excellency, wacha niseme wa watu wa Maimahio, kando na kuwa waziri, kwa sababu hii ndio njia ya kwenda nyumbani, na tunasikia uchungu wenu, na kuwapongeza viongozi wenu, Mheshimiwa Susan Kihika, governor, na Mheshimiwa Jane. Hawa ni wamama unawapigia saa 8 ya usiku, wanasikia. Na wamefanya juu chini, hata whipping us to support. And I want to say, even beside being a cabinet secretary, the plea that you have made, Madam Governor, ya manyumba, munapofanya mpangilio, please count me as one of the people to be in that team to support, even with our own resources. Ni siku maalum ama holiday ambaye tumetenga kuweza to stand in solidarity with the people of Maimahio here, the 61 families affected, but also the other 200 and almost 50 Kenyans that have lost their lives. We have set aside the holiday to stand in solidarity with the Kenyans. Your Excellency, the government, through His Excellency the President and yourself, have led the multi-agency teams that have made several interventions to try and allay the pain and suffering of Kenyans at this time. That is in the short term. We have some that are in the long term. Na moja yazo ambayo ni long term, wa Kenya wenzangu, ni kuweza kurejesha heshima kwa mazingira yetu, kuweza kurejesha kule kudhamini mazingira yetu. Na kebisha mahari uhari tayari wanatueleza. Baada ya hii flooding, tayari wameanza kutabiri maneno ya ukame. Lakini tukichukua wajibu wetu, kila mmoja wetu, tupande miti na tuache uharibifu wa mazingira, tutapunguza ile impact ambayo inaonekana kupitia climate change. Wengi wananiuliza wapi miche. People are asking me where are the seedlings. Yes, we have seedlings through the Kenya Forest Service. But fellow Kenyans, please don't wait for somebody to bring a seedling to your doorstep. Please take responsibility. We have young people and young men who have tree nurseries. As you drive along our highways, even in the small roads, we have seedlings. Please spare just some little thing for only 50 seedlings. Plant them somewhere and make sure you take care of them to maturity. That way, we are taking responsibility for our environment. And I'm sure that will even make God happy. Because
The land that God left back for us was the Garden of Eden, but we have. Let us take back that responsibility. Please, we are only asking tomorrow, every Kenyan, just do 50 seedlings. And we are 50 million Kenyans. If you only do 50, and even the children do only 10, we can plant 1 billion trees in a day. And it is possible if we take responsibility. Thank you so much. Allow me to leave a verse to our families here, and also to all Corinthians, chapter 4, verse 8 to 9. It says that we are hard pressed on every side, but not crushed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not abandoned. Struck down, but not destroyed. I want to urge our brothers and sisters, please hang on, and may the Lord bless you and grant you peace. Asanteni. Your Excellency, Rigathi Gachagua, all leaders present, both the political, the clergy, and the families that have been affected by this tragedy. Nalete pole zangu kwa familia, kwa leadership wa Nakuru, kutoka kwangu, na pia kutoka Wizara ya Labor na Social Protection. Kwa majina naitwa Florence Bore, nimekuja hapa kusimama na nyinyi, na kama wizara, tuko na support ambao tutapatia hizi familia. Mimi ni mmoja wao, niliambiwa store imejaa, lakini zile vifaa ambao ningelete bado ziko. Nimeshamwambia mheshimiwa Jane kwamba naweza kuwapatia hizi familia chakula na zile vifaa wanaweza kutumia kwa familia zao. Na vile governor ameongea, you are actually overwhelmed in all parts of the county and in the country. You need support. I support the plan that you want to make, ndo tuweze kuona ile njia ambao tutaweza kuwasaidia. Na kwa yale dada yangu ambaye amesema juu ya kupanda miti, sisi wote kwa ile heshima ya hizi familia ambao tumewapoteza, nataka kusema kwamba tupande miti, na kama baraza la mawaziri tumechukua sisi wote, kila moja wetu kwa cabinet, counties tofauti tofauti, maneno niko na county mbili ya Nyamira na Bomet ambaye waziri Soipan amenipa, na niko na hiyo jukumu kuhakikisha kwamba kesho nitakuwa ground, sio kusimamia mimi mwenyewe nipande miti karibu 100 na ipite kutoka asubuhi mpaka saa 7. Asante na Mungu awabariki. Nataka kusema kwamba pia wale ambao tumewapoteza wengi ni watoto. Kama Wizara ya Labor na Social Protection, watoto ni wangu, na ndio niko na ile uzito kwamba tumepoteza watoto ambao sisi wenyewe tungetunza kama wizara, lakini ile support, mujue kwamba Wizara ya Labor and Social Protection itakuwa tayari kwa support. Asante sana. Kofi tena. Asante sana, Your Excellency. Nikigusia upande wa maji, Your Excellency, serikali yetu iko na mipango kabambe ya kuona kwamba maji ambayo iko kwa surface yanaweza kuwa harvested, stored, na jambo hilo litaweza kupunguza flooding. Your Excellency, unajua vizuri kabisa kuna mipango hiyo ambayo inaendelea, and what we are doing now as a government is to mobilize for resources so that we can be able to do the 100 mega dams. We also have to do the 1,000 small and medium dams. Kwa hivyo haya mambo yote ambayo yanatendeka ni ya kutuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuharakisha jambo hilo, and I want to assure you, Your Excellency, that as a ministry we are doing what we can.
on issue ya maji katika sehemu hii ya Mai Mahiu, gavana umekuja kwangu, mheshimiwa umekuja kwangu kwa sababu ya shida ya maji katika sehemu hii. The irony is, wakati tulipokuwa tunapanga hiyo maji na kuona ni kipi tutafanya, janga hili limetendeka. But Your Excellency, we have a feasibility study that is being carried. A dedicated line ya maji kutoka Dalamea, we have 5 high-yielding boreholes there. So if we can, we are thinking of getting a dedicated line coming all the way to Mai Mahiu and serving the satellite towns along the way. Kwa hivyo hilo ni jambo najua litaweza kusaidia, and with the county government, vile tumeongea na governor, maji hao yakija, we take it up, and I'm happy to hear from the MCA kwamba there is a tank up somewhere. We will need to look at it so that once we have water there, through gravity, the whole town of Mai Mahiu itaweza kufaidika katika jambo hilo. Your Excellency, also, under the 8B program of the new urban, Mai Mahiu has also been mapped as one of the upcoming towns that need water treatment and at the same time sewer services. Kwa hivyo jambo hilo, tutaweza sasa kulikibisha na iwe kwamba these results, kwa sababu tumeona, kwa sababu maji ndio yamefanya mkasa huu, pia to make sure that this town ya Mai Mahiu imeweza kufaidi. Na pia kwa nchi yetu, we want also to caution wananchi ambao wako karibu na sehemu ambazo ziko na maji, kwa sasa waweze kutoka, kwa sababu hatujui mkasa utatokea lipi, kwa sababu kuna uwezekano kwamba maji yataendelea, mvua itaendelea kunyesha, and most of our rivers, the flow yake imeenda juu, and we have had the overtopping of most rivers. Nikimalizia, when talking about the issue of housing, Your Excellency, we have Charles Hinga here, who is the PS of housing and urban development. I'm sure he can have a quick solution kuona kwamba au wananchi wetu wanasaidika. God bless you all. To the family, mzidi kumuegemea Mwenyezi Mungu, and I'm sure nyote mambo yote yataendelea kuwa sawa na ataweza kuwafariji na kuwapa moyo wa uvumilivu. God bless you. Thank you. Asante Waziri. Pia Singa, maybe you might have a solution being the housing guy. Karibu kidogo, 1 minute perhaps, or oh, okay, sawa. So sasa watu wa Mai Mahiu, watu wa Naivasha, watu wa Nakuru County, and our beloved families, it is my honor now to invite our chief guest for this memorial, who was His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Karibu.